Karibuni katika kipindi hapa na pale. Na mwapenzi watazamaji, kama mmevyosikiliza kitangulizi cha kitambulisho chetu hapa na pale, bila shaka naamini kwamba hamjambo mahala mliopo. Kwa mara nyingine tena mnakutana nami Papa Fololo ambaye ni mwendeshaji wa kipindi hapa na pale katika televisheni yetu ya BMTV yenye maana ya kwamba Baraza TV. Karibuni tena kwa mara nyingine, tunawapendeni sana na tunawajali sana, na ndipo maana tunapata na nafasi ya kujitolea kuweza kupata na nafasi hii ya kuweza kuwa nanyi. Lengo kubwa hasa ni kutokana na namna gani ambapo tunaweza tukaelimishana, kufundishana. Kama mnavyojua, televisheni huwa na mambo matatu: kwanza kuelimisha, kuhabarisha na kufurahisha. Leo hii tunawatanguliza moja kwa moja na kuwaelimisha kwa kutokana na yale ambayo tumefanyia uchunguzi katika bara la Ulaya, Amerika, pia na katika bara la Afrika. Tuna mada moja tu, ni kuhusu kwa juzeni neno linaloitwa usafi. Usafi ni neno dogo, usafi ni neno kubwa, usafi ni neno ambalo la kawaida, lakini linategemea vipi watu tutaweza tukajua nini usafi. Usafi unapatikana kwanza katika jumba lako. Usafi wahitajika katika jumba lako. Wewe uliopo nyumbani, unahakikisha kwanza nguo unazovaa kwamba ni safi. Lazima uhakikishe na chakula unachopika kisafi, kwenye sufuria safi au sahani unayopakulia safi. Na vile vile maandalizi yote ya chakula yanaanza kwa usafi: nyanya, kitunguu na vyote ambavyo vinahitajika, mchele kwa kuchambua, yote ni mojawapo ya usafi. Baada ya kula pia inahitajika hata meno pia kuwa masafi. Unatakiwa usafi kinywa asubuhi, unatakiwa uweze kuoga, unatakiwa uweze kujali nywele zako kuwa safi. Unatakiwa pia na nguo unazozivaa uhakikishe zimepigwa pasi, na vile vile nguo unazovaa uhakikishe kuwa ni nguo ambazo zina muonekano mzuri, zisopauka, maana zikipoteza ladha rangi pia nguo hizo zinaonekana chafu. Usafi pia wahitajika nyumbani kwako. Uhakikishe chumba chako, kupanga kila kitu mahala pake, vile vile na kujua kwamba ni muda wa kujipa. Kuna watu wengi wanashindwa kufanya hivyo. Unaweza kuona kapendeza, unaweza kuona anatembelea gari zuri, lakini ukiingia chumbani kwake unakuta chumba kile kimekaa yani hovyo kabisa. Ni vizuri tuwe tukikumbushana, na kama nilivyowaambieni, televisheni yetu BMTV ipo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha. Na ndio maana tunasema kwamba jitahidi kushare video hii, jitahidi kuweza kulike video hii, jitahidi kuweza kuwasambazia wengine na kukomenti, kwa sababu itawasaidia ndugu zako, itawasaidia rafiki zako, itawasaidia na viongozi wako, itakusaidia na wewe pia, kwa sababu tumejipa muda wa kuweza kuwaonyesheni upendo wetu kwenu, na vile vile kuwakumbusheni katika mada tofauti tunazowaletea katika kipindi chetu hapa na pale, au vile vile tunavyowaonyesheni namna gani mnaweza mkiwa na hali nzuri ya kimaisha kwa kutokana na vipindi tofauti. Na vile vile pia bado ingali na nafasi ya kuwakaribisheni wote mnaohitaji kuweza kupita katika kipindi hiki hapa na pale, yani kuja kuweza kuzungumza nasi pia. Na tunawakumbusheni kwa mara nyingine, hapa na pale ni kipindi ambacho kinazungumzia mada tofauti, na usisahau ya kwamba katika televisheni yetu tuna nafasi ya kurekodi muziki, pia tuna nafasi ya kuweza kukodiwa na DJ, pia tuna nafasi pia ya kuweza kuwa na sherehe tofauti, kushiriki kurekodi video, na pia sherehe tofauti kwa kuweza kupiga muziki wa bendi live. Na wenye vipaji yote tunawakaribisheni katika televisheni yetu hii ya Baraza TV. Lakini kabla kusonga mbele pia, hebu napeni na nafasi ili muweze kuenjoy na burudani kutoka kwake DJ. DJ B2K right here. Yeah. Can you feel me? Yeah, feel my beat, right? So let's get it.
Yeah, kuna nyimbo aina nyingi za mchanganyiko, kuna Afrobeat, dancehall, funk flavor, trap, hip hop, French hip hop. Yeah, everywhere in the world we touch it. So make sure you follow every our page, way. Right? Okay. My baby, my baby. Yeah. Where you wanna go? Cause anywhere you go, girl, I go follow go. Cause I like the way you back it up, the way you go. We touch everywhere, your money girl. Baby, you the baddest. He's your real DJ in town. I'll be a king, you be my real highness. Shut up, buddy, girl, damn, you are the flawless. Baby, show you there for me. Sure, book me, my nigga. I have my page. If you want, you can follow me on Instagram, Facebook. Yep. Yeah, on Instagram, I use my name like DJ underscore PTK underscore zero. Yeah. You can follow me. Baada ya kupata burudani safi ya muziki, tunaendelea na mada hii inayohusiana na usafi. Usafi kama tulivyozungumza ni kitu muhimu sana. Kwanza kinasaidia kuwa na afya bora. Usafi unasaidia pia kuweza kuwa na furaha ya kuona mazingira mazuri. Kuna watu wengi huwa wanachukulia swala la usafi litafanya mwingine, na wakati yeye mwenyewe ndiye anayehusika na usafi. Hebu tazama choo chako. Chooni ni sehemu ambapo unatupa uchafu wako binafsi. Chooni ni sehemu ambapo familia yako inaenda kutupa uchafu, wapangaji pia wanaenda kutupia uchafu wao. Yaani tukisema uchafu ni haja ndogo au haja kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na zamu za kufanya usafi. Kufagia, kudeki na kuweka sawa mazingira ya chooni. Sio mtu unaenda kujisaidia unafika chooni unataka kutapika. Sio mtu unataka kujisaidia chooni, ni lazima yani uweze kufunga pua. Soni ni chooni ni sehemu ambapo unaweza kuweka perfume, marashi kwa kuvunja harufu chafu. Unatakiwa kupafajia, unapatikiwa kudeki. Sasa unasema una uwezo, lakini ndio una uwezo. Umeshindwa hata kuchukua mifuko ya sandarusi na kuishona vizuri uweze kama pazia kuweka katika choo chako. Tazama hicho kitenge chako ulichoweka kwenye bafu yako, chooni kwako. Kimekuwa na udongo. Mvua zinavyopiga zinanata hapo hapo. Chooni hapata maniki. Chooni hadi ukipata mgeni unashindwa kumwambia sema kujisaidia ni sehemu ile pale. Kwa nini sasa unafanya hivyo? Wewe umebahatika kuja katika maisha mazuri, na ukiwa katika maisha mazuri pia na Mungu kakupa hiyo maisha mazuri, umepata choo cha poo, choo cha kukalia. Inakuwaje unasikia kinyaa kusafisha choo chako? Eh? Ukienda dukani unapata mswaki wa kusugua choo. Yaani hiyo poo. Uchafu kiwepo, sugua, na utaki kujua wala utaki kufikiria huu uchafu nani kaweka pale. Kwa sababu pakiwa pasafi mara mbili mara tatu, hata yule ambaye anapachafua labda ana tumbo la kuharisha, anaweza kujifikiria anaifanya usafi huyu ni mtu kama mimi. Lakini wewe kama msimamizi wa familia, msimamizi wa watoto, waelimishe wanao wanapenda kujisaidia, wanahakikisha wakitumia maji. Kuna mila zingine tunaiga, watu wanatumia usafi wa kutumia karatasi. Lakini ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba usafi mzuri ni kutumia maji. Sasa tuchukue mfano kwa karibu. Mwanao anapozaliwa unampakusa kwa maji akijisaidia. Iweje sasa wewe mtu mzima ujipakuse kwa karatasi peke yake? Ndio, karatasi inaweza kufanya kazi chooni, inaweza kukusaidia,
lakini kukaushia maji. Lakini kwanza uanze kwa kutumia maji. Sasa ukijisikia kinyaa kwa kutoa kinyesi katika mwili wako, unakubali kutembea na kinyesi, uone kama ni ujinga. Lakini ukichukua maji, ujisafishe, uchukue zile karatasi ambazo zinaitwa katika lugha ya Kifaransa papier de toilette. Chukua baada ya yale maji kuwa umeshajisafisha, kaushia sehemu ambayo ni sehemu yako ya siri, na mikononi kaushia, tupia kwenye dasbini, yani katika pubel. Katika lugha ya Kifaransa tunatumia pubel, ambayo katika lugha ya Kiswahili tunasema dasbini, ikichanganyikana na Kiingereza huko kwa msijui. Sasa tayari hapa umeshapata na nafasi nzuri ya kuchukua sasa maji na sabuni, unao mikono yako kuwa bakteria ambazo zinaweza zikua kwenye unyevunyevu ule wa maji ya karatasi. Si kwamba nakufundisha, najua unafanya hivyo, lakini nakukumbusha na kuwaambia wale ambao hawajui kufanya hivyo. Ndugu mtazamaji, umechagua BMTV kuweza kupata makala tofauti. Makala hii inaelekea tena kwa upande mwingine wako. Umeingia katika siku zako za hedhi, mwanadada, mwanamama. Hedhi zinatofautiana harufu. Kuna mwingine anaweza akasikia, umeingia tu anasikia kama mfano paka aliyeoza. Harufu inakutoka mbaya. Samaki aliyeoza. Kwa nini basi ngoja umejistiri katika zile ambazo wanaita Kotex kadhaa moja, au wanaita tofauti majina siwezi kuyaongea yote, nikamaliza majina ya kujistiri hiyo sehemu yako ya siri kama mwanamama, kama uhakika yako ya wewe kuweza kuingia katika siku zako. Ni vizuri basi upate na nafasi wewe uweze kuhakikisha una chupa lako la perfume pembeni ukiwa katika siku zako. Jifukize ubani kwa kuvunja harufu ile ya damu zako za kuingia mwezini. Zisikeri wengine. Uwezi kujisikia wewe, au ukisikia utaona tu kawaida, ni harufu yako. Hakuna anayekataa harufu yake. Hamna, kila mtu anakubali harufu yake. Lakini wengine kwao ni kero. Mume wako ataivumilia, mama yako, baba yako atavumilia harufu hiyo, ni kawaida. Lakini kwa watu wengine unapofika pale sehemu, kama ni mfano unaingia kwenye jumba la starehe, watu wanafunga pua. Kwa nini? Lakini ukiwa na perfume inaweza kukusaidia. Marashi, unaweza kuwa na udi, unaweza kuwa na ubani. Jifukize wakati umeingia kwenye siku zako. Isijalishi kwamba usubiri hadi watu wakwambie. Ni lazima ujue unapoingia kwenye hedhi ya siku zako, lazima damu ile iwe na harufu nzuri, haiwagi, ni harufu mbaya tu. Sasa ni vizuri uwepo na marashi kila wakati unapokuwa kwenye watu, unaenda kwa watu, nindo unajifukiza ili mtu asisikie harufu yako chafu hiyo ambayo ni ya uchafu wa mwili. Kwa sababu kupia kumbuke kwamba ule ni uchafu unaotoa, ambao unakutoka muda wote kwa siku zako zile za mwezi. Akina dada, akina mama, ninyi ndio nawaambieni. Naelekea pia kwa upande wa kina baba pia. Kina baba mwingie kwenye siku zenu, mwingie kwenye hedhi, lakini kuna uchafu unaokera. Unamka asubuhi bila kuswaki. He? Etu ensam. Unaongea kwa watu, uswaki ulimi, usubuhi vizuri. Umeswaki tu haraka haraka na kidole, sijui umeswaki na mswaki. Alafu ukifika kwenye mbele za watu unaanza kuongea. Unawakera, unatoa harufu mbaya chafu. Unathamini kununua bia, unathamini kununua soda, unathamini kununua chipsi ili uonekane eti wewe una hela. Lakini kununua dawa mswaki na kushinda. Aibu kubwa. Nasikitika sana. Unajua kuna watu wengine waweza wakakwambia lakini utaona unagusa pua zao. Hapo inafika na kupa ishara ya kusema kwamba unawatolea harufu mbaya. Afu unajiona mwingi wa kuongea, unajiona mwingi wa porojo, unajiona kama unajua kusema sana, kumbe unaonekana baadaye ukishaondoka wewe kero. Ni vizuri uweze kutumia dawa mswaki tafadhali. Na wanaume tena wenzangu, ninawapenda na kukumbusheni. Kuna uchafu ambao tunao sisi. Huwa tunapuuza, lakini ni kitu muhimu sana kuweza kukizingatia. Nguo zetu za ndani. Unaweza ukafanya mapenzi unavaa ile nguo.
unapiga suruali nzuri, shati nzuri, suti nzuri kama mimi hapa. Kika kwenye watu, chupi inatoa harufu chafu. Wewe uweze kusikia, lakini aliye pembeni yako lazima atasikia. Unampita mtu karibu hivi, anaona umependeza kweli, lakini kuna kamvundo fulani. Chupi haivaliwi siku mbili. Boxa haivaliwi siku mbili, ndugu zangu. Weka pesa kwenye boxa. Na mwapenzi wasikilizaji, kwa hiyo swala kama hili ni swala ambalo tunatakiwa tuwe makini. Hebu niambia, mtu unatoka kufanya kazi huko, jasho zimekutoka kwenye makwapa, hutaki kutoa hizi nywele za kwenye makwapa, zimejaa jasho. Alafu umevaa shati zuri, umeoga, dakika mbili jasho zimekuja tena zinakwama kwenye shati. Zinakwama wapi? Kwenye shati na manyoya ya kwapa. Ukisema unaonyesha kidole eti kule kwa jirani au sehemu fulani, watu wanafunga pua. Uchafu huo. Uchafu. Ni vizuri tujirekebishe kwa mambo, ndugu zangu wana mume. Kuswaki, kuvaa chupi safi, kuacha kuvaa soksi chafu. Unavaa soksi chafu afu unafika kwa mtu unavua kiatu tu unabaki na soksi, ionekane kwamba wewe una soksi kwenye kiatu chako, lakini zile soksi tayari zinanuka. Unakera watu. Unakera watu. Unavaa viatu bila soksi mara tatu mara nne, alafu ukienda kwa mtu unavua kiatu eti unaingia ndani kwake, anafika anasikia harufu tofauti. Unajua kwamba mtu anajua harufu yake, anajua harufu ya nyumba yake. Wakati mwingine mtu amejipanga ndani kwake, ameweka marashi ndani kwake, nyumba iko fresh na nukia. Ukiingia tu wewe uko tofauti, lazima marashi atasema hii harufu inayoingia, hebu sikiliza mzee, ni ya kawaida ndani humu. Tujitahidi kuwa wasafi. Alafu tena kitu kingine ni wafamisheni. Usafi ni kujipa muda. Usafi ni kujipa muda. Usafi si kwamba eti usubiri kwamba eti sijui utafanya kesho, utafanyaje. Hapana. Usafi jipe muda. Unaweza kuchukua Jumapili unasema leo ni siku ya usafi tu. Deki ndumbani kwako, osha jikoni kwako, hakikisha kila kitu kiko sawa chumbani, panga kila kitu, jipe muda ili uweze kuwa katika mazingira mwenyewe ukiingia ndani kwako unapapenda. He? Unaenda kwa mwenzako unaanza unashindwa kutoka. Kwa sababu gani? Shuka kitandani pale nzuri. Alipanga vitu vizuri. Lakini wakati wa kuvaa unachukua tu begi unamwaga chini, haraka haraka umechukua nguo hii unaona ndio inayokufaa uvae, alafu unapokwenda kule kurudi kuzipanga kwenye begi fresh zilizobaki unakuwa mvivu, wiki nzima inaisha. Huo ni uchafu. Huo ni uchafu. Usafi, hakikisha kila kitu unakichukua na umekipanga na unarudi ukipanga pa nafasi yake. Pia na kwa nyinyi wenye magari, unakuta mtu unaendesha gari upeleki liweze kusafishwa katika station tofauti za kusafisha gari. Hao mwenyewe chukua kinyuko na sabuni, safisha gari lako. Lakini unatembelea gari chafu. Wengine pia wanasafisha gari, unakutana gari wamesafisha kwa nje, ukiingia ndani ya gari dustbin, yani ni pobele, uchafu, kuna mikaratasi, kuna mauchafu na kila kitu. Kwa hiyo tunawakumbusheni tu ndugu zetu, kwa sababu tunawapendeni, ndio maana tumepata na nafasi katika televisheni yetu kuikana nyie leo tuweze kuwakumbusheni neno usafi. Si televisheni zote zinafanya hivi, lakini yetu hii televisheni iko kwa ajili ya kuwakumbusha, kwa sababu inawapendeni. Kwa hiyo tunamalizia tunasema kwamba usafi wa kufanyiwa pia ni muhimu. Kuna wazazi wetu, tazameni, kuna wazazi wetu ambao sasa hivi hawajiwezi, wanahitaji msaada kutoka kwenu watoto, wanahitaji kutoka kwenu marafiki, wanahitaji kutoka kwenu ndugu, jamaa. Tu tukijipa muda kufikiria, mzee anaweza akajinyea akamaliza kutwa nzima siku mbili uende kumsafisha. Kwa nini ufanye hivyo? Alafu pia kwa upande mwingine, kuna wakati mzee anaweza kuhitaji kula chakula kizuri. Chakula kizuri kinahitaji kusafisha, kinahitaji kuweza kukiweka sawa. Msafishie chakula kizuri, mpe mzee ale. Hakikisha mzee anaoga. Ni kazi nzito kwako wewe kwa kujiweka tu uzembe, lakini ukiamua ni dakika ndogo tu. Msafishe mzee wako, kwa sababu utotoni alikusafisha. Msafishe mzazi wa rafiki yako. Fanya mazuri, kwa sababu ule mzee utakuwa umemsaidia, umempa na nafasi naye kujisikia kama hata mwili unapita damu na unapumua. Kwa hiyo na kukumbusha pia upande mwingine, uchafu wewe ndio chanzo. Na upande wa serikali pia, kwa kumalizia, hasa naomba serikali zetu hasa za bara la Afrika z
ziweze kuchukua mikakati, ziweze kuchukua usimamizi. Kwa hiyo tunakazia sana upande wa viongozi wetu nye wa serikali, hasa upande wa Afrika. Kwa bara la Ulaya huku hamna hivyo vitu, ingawaje kuna watu walitaka waongee hivyo kwa kutaka labda wapate views kwamba sijui parkingi zina vinyesi, sijui kuna mauchafu. Hamna. Serikali mnatakiwa katika rasilimali za nchi zetu mwe mkitoa bajeti ya kuhakikisha kuweka usafi. Msisukume tu raia kafanyeni usafi, kafanyeni usafi. Raia kama wanajua wana haki ya nchi yao, wana haki ya petroli mnazoziuza, wana haki ya dhahabu mnazouza, wana haki ya chokaa mnazouza, wana haki ya diama ambayo ni almasi mnazoziuza. Sasa katika ile faida na kahawa na kadhalika ambavyo mnakusanya kwa serikali, korosho na uchumi wote mnaujua, basi mwe mnatoa hata 1% kwa ajili ya kugaramia usafi. Msimkisumbua wananchi wenu kwamba waamke wakafanye usafi. Hapana. Ni vizuri, lakini kumbukeni kwamba na wananchi pia wanahitaji kupata starehe nchi yao kutokana na vile vidogo vya nchi yao. Kwa hiyo usafi wa jiji ni muhimu, mwe mkikumbuka kuweza kuwalipa watu hela watoe uchafu kwenye mifereji. Hebu tazama hapa Ulaya, kwa vile gari zinalipa tax, kwa vile kuna ushuru aina tofauti, ule ushuru unaenda kufanya kazi kwa nesemu wa raia hubugudhiwi. Kuna gari za kufajia barabara, unaweza kuweka pave, unaweza kuweka pave katika sehemu tofauti, unaweza kuweka pave kwenye kata tofauti, lakini zile pave kesho hazionekani, zinajaa udongo. Ninatakiwa pa gari maalum. Inatakiwa pale gari maalum ambayo inaweza kazi yake kila siku ni kusafisha gari yenye mifagio na maji. Inaenda na inafukua uchafu ule unafagia, inapita uchafu unapita pembeni. Pavi zinabaki zinaonekana zimetakata. Sasa utoka pavi kwa gharama kubwa, alafu usafishi, upati taarifa au upati na nafasi ya kununua gari ya kusafisha. Ni wito kwenu viongozi wetu, mlikumbuke hilo. Pia mwa mnaangalia na upande mwingine usafi viongozi kuhusu mifereji ya uchafu. Wanatakiwa wafanyakazi wa jiji, wafanyakazi wa province, wafanyakazi wa vitongoji, wa wilaya, ambao kazi yao wenyewe kila siku ni kufanya usafi kwenye masoko tofauti, wafagie, wahakikishe uchafu unachukuliwa. Lakini kwa wakati mwingine unakuta uchafu umerundana kwenye masoko hadi inyo zinatoka. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Naam. Kwa hiyo sasa viongozi wa serikali mnatakiwa mwe mnajua umuhimu wa rasilimali za nchi yetu, kuzitumia kwa ajili ya kuhifadhi wananchi. Sio kesho eti mnaenda kutoa misaada, mnaomba misaada malaria, sijui kuna malaria vyandarua. Hayo yote kwa nini? Pakiwa pasafi, mkiweka usafi, mtakinga afya za raia wenu, mtaweka vile heshima katika nchi yenu. Na vile vile kuwa mnajua namna ya kutengeneza mazingira. Mazingira ya usafi. Sehemu mnajua miti ya matunda inatakiwa ikae hapa, ikae hapa. Na vile mlivyovitengeneza kama ni barabara za miundombinu, mwe na hakika kujua maji ya mvua yakija aweze kubomoa barabara. Unajua msema ukweli kila siku anaonekana kuwa anakera, lakini BMTV, Baraza Media TV, tupo kwa ajili ya kujua thamani ya sauti ya ndugu zetu, thamani ya sauti ya nchi zetu. Ingawaje tunaishi katika nchi za wazungu, lakini akili yetu imebaki nyumbani, maana tunasikia wivu kuona wenzetu wanavyoendelea na sisi tunabaki nyuma. Hasa tunarudi kwa upande nyie raia. Nyie ndugu zetu raia, kuna kitu tumejifunza huku kikubwa ambacho ndio tunataka tuambieni. Msikae mnaitegemea serikali usafi eti wafanyie. Na nyie wenyewe mnatakiwa kufanya usafi wenyewe. Hebu niambie, mtu nakula ndizi, umekula embe, sijui mahindi, afu unatupia barabarani. Kwa nini? Kwa nini? Serikali imewasaidieni, imewekea dustbin. Imewekea dustbin. Yaani pubel. Unaweza ukaweka hata kwenye mfuko wako kile kidude ambacho labda ni karatasi ya pipi, ukaweka mfukoni. Ukiona sehemu pako dustbin, yani pako pubel, toa ile ule mfuko wa pipi, tupia mle. Ulikula mahindi, weka hata kwenye mfuko, ukifika tupia mle. Kuna jambo linasikitisha sana ndugu zangu raia. Hebu niambie, usiku umekosa kutengeneza choo, unachukua mfuko
eti unachukua mfuko, sikufunzi lakini mambo yanafanyika haya. Unachukua mfuko eti unajisaidia, ukishajisaidia alfajiri unaenda kutupia kwenye mfereji. Hivi kweli uone kama unataka kusababisha maradhi ya kipindupindu? Uone kama unatafuta kusababisha maradhi ya waraji damu. Wengine wanaita machinya, ugonjwa mchafu sana. Eh? Sasa wewe unapojichukulia kwamba ujisaidie mwenyewe, ujifanye mwenyewe, yani ujione kama wewe unajisaidia kwa kujirahisishia binafsi, lakini unaweka madhara kwa watu wengi. Alafu pia kuna kitu kingine ambacho mie katika kipindi kilichopita nilisahau kuambieni. Ndugu zangu hasa upande wa Afrika, hii tabia acheni. Unaweza kuwa na mtu amebahatika kupata maisha mazuri, anaweka vitega uchumi kwa ajili ya kuajiri wengine wanusuru familia zao, wawe vizuri, kwa sababu na usafi pia unaendeka na uwezo pia uweze kununua mfagio kama una hela. Lakini kwa kusema muweze kujua hilo na kulithamini, unakuta yule mtu mnarudi kumzuru, mnampa machawi, wakati mwingine hata mnamwingilia kwa silaha, mnamuua, mnampa sifa mbaya mitaani, kwa kweli sio vizuri. Usafi unaendana pia na ajira, usafi unaendana na uwezo. Sasa huyu kaanzisha mradi, kafungua kampuni yake fulani ya kufuga labda kuku. Wale kuku wanahitajika kwenda sehemu mbalimbali, labda kwenye mabaa huko, kwenda sehemu ya mauzo ya mayai sokoni na nini. Anajitahidi kufanya usafi kwa zile kuku, anazipa huduma na kila kitu, na pia anaajiri watu wa kumsaidia kuweza kuwa na gawagawa hivyo, hata mbuzi, maziwa, ng'ombe na kadhalika. Ametoa ajira hata zaidi ya watu 30. Alafu unapomdhuru, wale watu wataenda kuishije na familia zao? Basi sina budi ya kumaliza kipindi changu hiki hapa na pale. Nitoe shukrani zote za dhati kwa nyinyi ambao mmetusikiliza katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram pamoja na Facebook, na mitandao yote ambayo tunarusha matangazo yetu kutokea Montreal, Canada. Jina langu mimi naitwa Papa Fololo, lakini wapenzi wangu wananiita jina la mchezaji maarufu Nio Nzima katika timu ya Yanga. Basi na mimi naliongeza jina lingine hapo hapo, Omari. Bye bye.